uweze kuwa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kisha alama ya kengele. Asante. Naam, bila shaka umeweza kusikiliza mstari wa nyimbo mpya ambayo ipo katika album au EP ya Mzee Baba Diamond Platinum. Mstari ambayo imeweza kuleta sintofahamu na maswali mengi juu ya mstari huo ambao umeweza kuweka katika nyimbo hiyo. Hasa wale mashabiki wa Rayvanny pamoja na mashabiki wa Lulu Elizabeth Michael wamekuwa na maswali mengi juu ya mstari ambao umeweza kuwekwa na Mzee Baba Diamond Platinum. Na kama tunafahamu Mzee Baba Diamond Platinum ameweza kuachia EP yake katika siku ile ya jana, na EP hiyo imeweza kufanya vizuri, lakini katika nyimbo zake na katika mistari ya nyimbo zake tumeweza kushuhudia mstari ambao umeweza kuwa na maswali mengi. Mstari huo ambao kielezea kwamba Mzee Baba Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael aka Lulu Akanumba walishawahi kuwa katika mahusiano na wameshaweza kurekodi video nyingi pamoja na klipu nyingi ambazo zinatazamiwa kwamba zikivuja basi zinaweza zikaharibu mahusiano kati ya Majizo dhidi ya Elizabeth Michael ambaye tunamfahamu kwa jina la Lulu. Hii inamaanisha kabisa kwamba Mzee Baba Rayvanny alikuwa katika mahusiano na mwanadada Lulu ambaye kwa kipindi cha muda mrefu kabla kuweza kuwa na Majizo kama ilivyokuwa hivi sasa. Na kama unafahamu Majizo pamoja na Lulu wamekwisha funga ndoa, na hivi sasa wawili hao ni baba na mtoto, na wameweza kufunga ndoa na wameshaweza kupata mtoto mmoja. Lakini kitu ambacho kimeweza kushangaza wengi ni swala la Diamond Platinumz kuweza kutoboa siri hiyo na kuweza kueleza watu kwamba huenda kipindi kile Diamond Platinumz alivyokuwa na matatizo na Majizo basi ilikuwa ni kwa sababu ya Rayvanny kuwa na mahusiano na Elizabeth Michael. Na Rayvanny hakuweza kueleza mbele za watu, lakini hakuweza kuweka wazi juu ya penzi lake dhidi ya Lulu wa Kanumba. Lakini pia Diamond Platinumz ameamua kuweka wazi kwa sababu anaamini kwa sasa hivi hakuna kitu ambacho kitawezekana kati ya Rayvanny na Lulu kuweza kurudiana kama ilivyokuwa kwa Rayvanny dhidi ya Fahyma. Kama tunafahamu hivi sasa Rayvanny yupo na Paula Kajala, lakini pia Lulu ambaye tunamfahamu kwa Elizabeth Michael yuko na Mzee Baba Majizo ambaye kwa kipindi cha muda wa tofauti tofauti alikuwa katika ugomvi mkubwa sana na msanii Diamond Platinum. Lakini watu wengi wamekuwa na shauku ya kuweza kusubiri picha hizo pamoja na video ambazo zinasemekana kwamba zipo kati ya yeye pamoja kati ya Mzee Baba Rayvanny dhidi ya Elizabeth Michael. Diamond Platinum ameweza kufafanua na ameweza kuyatoa na ameweza kuandika katika nyimbo zake ambazo ameweza kuziachia jana katika EP yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Foa. Huyo ndo Diamond Platinum ambaye ni miliki wa WCB lakini pia ni bosi wa Rayvanny. Kwa kitu ambacho anakiongea yeye ni sahihi na kipo wazi kabisa na kuna ukweli ambao upo. Na siku zote unaambiwa kinachosemwa kipo, na kama hakipo basi kipo njiani kinakuja. Kitu ambacho amekisema Diamond Platinum kiukweli kina ukweli fulani ambao bado haujaweza kufahamika, lakini kuna siri kubwa ambayo ipo kati ya Lulu pamoja na Mzee Baba Rayvanny. Huenda walisha date kwa kipindi kirefu kabla kuweza kuachana na Fahyma, lakini kabla ya kuweza kuanza mahusiano na mwanadada Paula Kajala. Inawezekana kabisa Rayvanny aliweza kuchukua time yake kuweza kudate au kuweza kuishi na mwanadada Lulu ambaye kwa kipindi kirefu hakuwa na mtu mpaka Majizo alikuja kuweza kumposa na kuweza kufunga naye ndoa, ambaye mpaka sasa hivi ni kama vile mpenzi wake wa maisha yake yote. Ni kitu ambacho kiukweli kimeweza kuuliza watu wengi maswali ambao mwisho siku wameweza kukosa majibu kutokana na maswali mengi ambayo wamekuwa kijiuliza, hususan mashabiki wa Rayvanny ambao wamekuwa kiamini kabisa kwamba Paul Kajala ndiyo mtu sahihi kwa Mzee Baba Rayvanny. Lakini maswala haya ya kuweza kuingiziwa mtu mwingine tena wa Elizabeth Michael aka Lulu wa Kanumba limekuwa ni swali kubwa ambalo kiukweli sio saizi yao kuweza kujibu, lakini majibu yote atakupona Diamond Platinum pamoja na Mzee Baba Rayvanny ambaye ni mhusika wa kila kitu na ameweza kutajwa katika nyimbo hiyo, ikimaanisha kabisa yeye ndio mhusika wa kila kitu na yeye ndio anajua kila kitu kuhusiana na mahusiano kati ya yeye pamoja na Elizabeth Michael.
Lakini katika siku ile ya jana tumeona Diamond Platnumz ameweza kuachia EP yake yenye zaidi ya nyimbo 10 ambayo kiukweli nyimbo zote ni kali na nyimbo zote zimeweza kukiki na zinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, nikizungumzia mitandao ya YouTube pamoja na Boomplay, ambapo ameweza kuupload nyimbo hizo na watu wanaendelea kuview. Na kama bado hujaendelea kuview, basi nenda katika akaunti ya Diamond Platnumz uweze kuview na uweze kujionea nyimbo zote ambazo ameweza kuziupload mzibaba Diamond Platnumz. Hii ndo sifa ya Diamond Platnumz, na ameweza kuweza kutoa nyimbo kali kama hii, na ameweza kutoa EP kali kama hii ambayo watu wengi walikuwa wanakisubiri kwa kipindi cha muda mrefu. Nikukumbushe tu kwamba bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazidropisha kupitia channel yako pendwa kabisa ya News Online TV. Endelea kufuatilia News Online TV. Asante, hadi wasaa mwingine, na bye bye. Naam, bila shaka umeweza kusikiliza mstari wa nyimbo mpya ambayo ipo katika album au EP ya mzibaba Diamond Platnumz. Mstari ambayo imeweza kuleta sintofahamu na maswali mengi juu ya mstari huu ambao umeweza kuweka katika nyimbo hiyo. Hasa wale mashabiki wa Rayvanny pamoja na mashabiki wa Lulu Elizabeth Michael wamekuwa na maswali mengi juu ya mstari ambao umeweza kuwekwa na mzibaba Diamond Platnumz. Na kama tunafahamu, mzibaba Diamond Platnumz ameweza kuachia EP yake katika siku ile ya jana, na EP hiyo imeweza kufanya vizuri, lakini katika nyimbo zake na katika mistari ya nyimbo zake tumeweza kushuhudia mstari ambao umeweza kuwa na maswali mengi. Mstari huu ambao kielezea kwamba mzibaba Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael aka Lulu wa Kanumba walishawahi kuwa katika mahusiano na wameshaweza kurekodi video nyingi pamoja na klipu nyingi ambazo zinatazamiwa kwamba zikivuja basi zinaweza zikaharibu mahusiano kati ya Majizo dhidi ya Elizabeth Michael ambaye tunamfahamu kwa jina la Lulu. Hii inamaanisha kabisa kwamba mzibaba Rayvanny alikuwa katika mahusiano na mwanadada Lulu ambaye kwa kipindi cha muda mrefu kabla kuweza kuwa na Majizo kama ilivyokuwa hivi sasa. Na kama unafahamu, Majizo pamoja na Lulu wamekwisha funga ndoa, na hivi sasa wawili hao ni baba na mtoto, na wameweza kufunga ndoa na wameshaweza kupata mtoto mmoja. Lakini kitu ambacho kimeweza kushangaza wengi ni swala la Diamond Platnumz kuweza kutoboa siri hiyo na kuweza kueleza watu kwamba huenda kipindi kile Diamond Platnumz alivyokuwa na matatizo na Majizo, basi ilikuwa ni kwa sababu ya Rayvanny kuwa na mahusiano na Elizabeth Michael. Na Rayvanny hakuweza kueleza mbele za watu, lakini hakuweza kuweka wazi juu ya penzi lake dhidi ya Lulu.